Je, umewahi kulisikia daraja la Magufuli? JPM Bridge. Hili ni daraja ambalo limejengwa mkoa wa Mwanza na linaunganisha mkoa wa Mwanza pamoja na mikoa mingine ya kaskazini. Kaskazini nazungumzia hapa, utapita Geita ni mkoa, lakini utaenda mkoa wa Kagera, lakini pia linaunganisha na nchi jirani. Ni kiungo kizuri cha barabara na nchi jirani. Nchi ya Rwanda, kuna Burundi, lakini pia kuna Uganda. Kwa hiyo wanaotokea Mwanza kwenda katika hizo nchi ni sehemu nzuri sana, au ni kiungo kizuri sana ambacho kinatumika kuunganisha hizo nchi. Hili daraja hapa mwanzoni unapopaona ni kwamba mwanzoni panaonekana kuna nyumba za watu. Hapa ni baada tujaingia katika eneo la daraja, lakini ni barabara ambayo inaenda moja kwa moja kwenye hilo daraja. Tukifika mbele utaweza kuona. Ni daraja ambalo lilianza kujengwa wakati wa utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli, lakini baadaye hakufanikiwa kuweza kulipita juu kutokana na kwamba alilala. Sisi Wakristo tunasema alilala. Kwa hiyo kwa ufupi, nimepata bahati ya kuweza kuvuka kwenye hili daraja. Nasema nimepata bahati kwa sababu bado alijawa public, hajaruhusiwa na public kuweza kupita. Na public hajaruhusiwa kupita kwa public. Hili daraja kama unavyoona hapo mwanzoni, tumeshaingia kwenye daraja. Lina mataa kama kawaida kwa ajili ya kutoa mwanga, lakini upande wa pili kuna kingo ambazo zimejengwa kwa zege, ni ndefu. Unaweza ukaona ukingo jinsi ambavyo unaona, afu linganisha na hiyo gari. Ni kama vile vinataka kulingana, ingawa gari inaonekana kwa ni refu kidogo. Kwa ni ukingo ambao umetengenezwa kwa makusudi ya kiusalama zaidi. Na upande wa pili kwenye huo ukingo, upande wa kulia, kuna barabara mbili zinakuja. Maana yake ni nini? Kuna barabara mbili zinazoenda na mbili zinakuja. Hapa niko upande wa kutokea upande wa Kigongo kuelekea Busisi. Kutokea Busisi kurudi Kigongo ndio upande ambao tuoni, isipokuwa unaweza tukaona gari kwa mfano kama hiyo imepita, iko kwenye upande mwingine wa magari ya kutokea Busisi kwenda Kigongo. Kwa ni daraja zuri sana ambalo limejengwa likiwa na tahadhari zote za kiusalama. Lakini upande wa kushoto kidogo utaona kuna mstari wa njano. Huo mstari wa njano kuna space ambayo imeachwa hapo, ambao inawezekana ikatokea labda breakdown, ambao pia inaweza ikasave. Kama kuna breakdown, gari inaweza kukaa pembeni, alafu baadaye ikatafuta namna ya kuweza kusolve changamoto ambayo inaweza ikajitokeza kwenye hiyo gari. Lakini upande baada ya hilo eneo ambalo nimezungumza ambalo linatenganishwa na yellow, kuna eneo ambalo lina kingo za vyuma. Hilo eneo litakuwa ndicho ambacho mnakisikia, lakini kitawekwa wazi zaidi. Nafikiri kutokea na maelekezo pia ni kwa ajili ya wale wanaotembea kwa miguu. Wale wanaotembea kwa miguu watapita katika hilo eneo ambalo itakuwa ni rahisi sana bila kuleta ajali yoyote ambayo inaweza ikatokea. Ni daraja refu, lina urefu wa takriban around kilomita 3. Ni daraja ambalo ni refu kwa Afrika Mashariki na Kati. Ndio daraja refu. Na kisema Afrika Mashariki na Kati, kuna nchi kadhaa hapo ambazo tulizokuwa nazo, lakini hili ni daraja refu zaidi. Tumefika maeneo ya cables hapa, almost ni katikati ya hilo daraja, ambao unaona lina cable na hizi nguzo 3. Tumepita kwanza, hii ya pili, lakini kuna ile kule ambayo inafuatia ni ya 3. Hizi cable ni kwa ajili ya, wanafahamu maengineer, lakini mostly sio kwa ajili ya kunakshi tu, lakini ni kwa ajili ya kuweza kuliwekea uimara zaidi, kulistabilize hilo daraja. Sijasomea engineering, lakini najua mojawapo ya function yake ni hiyo hapo. Baada ya hapo sasa tumeanza approach, tumeshatoka katikati tunaelekea upande mwingine. Kuna kamwendo kidogo. Tumetumia almost kama dakika nafikiri 7, kwa sababu daraja lenyewe lina speed limit ya kilomita 50 kwa saa. Kilomita 50 kwa saa. Na pia mnachiana space. Ni vizuri sana kuachiana space. Kumbuka mnapita juu ya maji, sehemu ambayo hata meli inaweza kupita, ni kina kirefu. Hili daraja limejengwa kipekee. Kwa kama unatamani kuja kuona, ni kama kutalii, nafikiri itakuwa ni sehemu pia ya utalii. Kama unatamani kuja kuvuka hili daraja, jiandae, kwani linazinduliwa soon. Nilichosikia ni kwamba linazinduliwa tarehe 19 mwezi huu, litakuwa limezinduliwa na itaanza kutumika. Kwa ninakushawishi, ni daraja ambalo linavutia, lina taa,
ina security tu nzuri ya kutosha, na nafikiri hata miundo yake mbinu inaonekana yani inavutia. Unapokuwa juu ya daraja you feel comfortable kwa sababu hakuna chochote ambacho unaweza ukahofia. Ni kama vile unapita juu ya lami ya kawaida. Kwa hiyo ni daraja ambalo ni nzuri, na nafikiri ni legacy nzuri ambao Watanzania watabakia nayo. Kilikuwa kinaonekana ni kitu ambacho kama vile hakiwezekani, kumbe kinawezekana. Kama takriban kilomita 3 almost, nafikiri itakuwa some point limejengwa daraja na namna kitu gani ambacho kinawezekana, ambacho hakiwezekani kinawezekana. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo ni gumu chini ya jua, unless vile vitu ambavyo vinahusiana na uhai wa mtu. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya Tanzania kwa jinsi ambavyo imeweza kuona hili tatizo na kutatua tatizo ambalo tulikuwa tunakumbana nalo kweli, hasa inapokuja kwenye foleni, kwenye kuvuka na feri. Ukikutana na foleni hapo unaweza kukaa hata masaa 4 mpaka 5. Siku moja nilishawahi kufika usiku hapo, nilifika miaka ya nyuma kabisa, nilifika nafikiri ilikuwa ni saa 6 usiku, lakini nilikuja kuvuka almost saa 10, ilikuwa ni saa 10 kasoro ya usiku. Kwa sababu gani? Nilikuta magari hamna, kwa feri lisingeweza kunivusha peke yangu. So hii ni solution. Hongera sana serikali ya Tanzania kwa ajili ya kutukwamua katika